Ni matumaini yangu kwamba yubuheri wa afya we mpenzi mtazamaji wa Gitega Entertainment TV. Ni wakati mwingine ambapo tunakutana ili tuweze kuzungumuza mengi yanayosemwa katika kwenye ulimwengu wa michezo. Ni kipindi ambacho tutazungumuza mengi. Tunaanzia hapa kwetu Burundi. Tunaangalia ligi daraja la pili ambayo inatarajiwa kuanza hii leo. Lakini pia tutaangalia yanayosemwa kwenye klabu ya Flambeau Centre, klabu ambayo iko inawakilisha nchi yetu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunatoka hapo tunaenda moja kwa moja barani Afrika, tunaangalia sakata ambayo liko kati ya nchi ya Guinea na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tutazungumza mambo ambayo yako yanasemwa, lakini pia tutamalizia kipindi chetu huko barani Ulaya ambapo tunaangalia michezo ya klabu bingwa barani Ulaya ambayo imeanza kuchezwa hiyo jana kwenye wiki yake ya tatu. Tunawaambia michezo minane ambayo imepigwa, matokeo alikuwa kivipi, lakini pia hii leo kuna michezo mingine minane ambayo inatarajiwa kupigwa kwenye viwanja mbalimbali. Nikukaribishe sana uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, nadhani tutajulishana mengi. Tuanze na kipindi chetu. Tuanze hapa kwetu kama ninavyoona ni kwamba shirika mpira wa miguu hapo nchini Burundi ni FFB wameonyesha kwamba ligi daraja la pili inaanza hii leo kwenye michezo mbalimbali ambayo itapigwa. Ni ligi ya pili ambapo inajumuisha timu 16 na zimegawanywa kwenye kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza liko kwenye tunakuta ni timu ambazo ziko huko jijini Bujumbura na mikoa ambapo iko karibu na jiji hilo, lakini pia kuna kundi la pili ambapo tunakuta timu hizi ambazo ziko katikati mwa nchi ziko kwenye kundi hilo. Kwa hiyo michezo inatarajiwa kuanza hii leo kwenye viwanja mbalimbali. Inakumbukwa kwamba uwanja wa Intwari jijini Bujumbura hautumikishwe sasa hivi kwa sababu uko unafanywa ukarabati, kunajengwa upya. Kwa hiyo michezo ambayo ilikuwa inatarajiwa kuchezewa kwenye uwanja huo bila shaka itachezewa kwenye uwanja wa Centre Technique National, lakini na huko mkoa wa Chibitoke ambapo wanaweza wakaenda wakacheza michezo hiyo. Kwa hiyo ni michezo minne ya kundi A ambayo inatarajiwa kuchezwa hii leo. Ni kwamba Academy Deira wanacheza na Tel Aviv, lakini pia timu ya Muzinga wanacheza na LRB Amasipiri, na Lelier wanacheza na Tasta, lakini pia ni Legends Athletic ambayo wanacheza na hii timu ya Flambeau de l'Est Ubumwe. Ni hiyo michezo ambayo inatarajiwa kuchezwa hii leo. Kwa hiyo tutawaambia matokeo ya michezo hii kwenye vipindi vyetu vinavyofuata. Tutoke hapo tuangalie yanayosemwa kwenye timu ya Flambeau de Centre. Flambeau de Centre ni timu ambayo iko inawakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kwamba wanatarajia kucheza mchezo wao wa pili kwa sababu hii ni duru ya pili ya ligi hiyo. Wanatarajia kucheza mchezo huu Jumapili ya wiki hii, mchezo ambao watakutana na Zamalek. Na kwamba ni taarifa ambazo zimeanza kusambaa kwenye mitandao hiyo jana, isema kwamba Flambeau de Centre wameketi pamoja na Zamalek na wakazungumza wakakubaliana kwamba Flambeau de Centre michezo hiyo yote wataichezea huko nchini Misri. Kwa hiyo Zamalek imeahidia Flambeau de Centre imewaahidia kwamba watawalipia mahali pa kulala na watawalipia pocho, lakini pia watalipia mashabiki
ambao wana Warundi ambao wanaishi huko nchini Misri 250 watawalipia ticket ili waweze kuingia uwanjani kushuhudia mchezo huo, lakini pia timu hii ya Flambeau du Centre itapewa 1,050 ya dola la Kimarekani. Kwa hiyo hayo ndio makubaliano ambayo wameyafikia. Ni wakumbushe kwamba mwishoni mwa mwezi uliopita maneno haya yalizungumzwa kwamba Zamalek wako wanawaomba Flambeau du Centre waende kuchezea michezo yao yote huko nchini Misri, lakini Flambeau du Centre wakakataa kabisa, wakasema kwamba sisi hatukubali kuja kucheza michezo yote huko kwenu. Na wameendelea kuzungumza na walilolifikia ni hii ambayo niko na waambia hivi sasa. Tutoke hapa kwetu Burundi tuelekee barani Afrika. Barani Afrika ni kwamba nchi ya Guinea ni nchi ambayo awali ilikuwa imepewa kuandaa kombe la mataifa la kimataifa barani Afrika, lakini CAF wamechukua maamuzi ya kwamba kombe hilo lihamishiwe nchi nyingine, kwa kuona kwamba nchi hii ikinajiandaa vibaya. Na Guinea kupitia kwa msemaji wa serikali hiyo jana amesema kwamba CAF wanayoyafanya si kweli, kwa sababu viwanja mbalimbali vya kisasa vinaweza vikajengwa ndani ya miezi 24 na maana miaka miwili. Kwa hiyo wao wanasema kwamba sisi wako wanatuonea, hatuone namna ya kuweza kutoa hilo kombe, ili kombe umkwetu, ina wakati sisi tuna uwezo wa kuweza kuandaa kombe hilo. Tusubiri tuone, lakini ninachokuambia ni kwamba maamuzi tayari kafu wamekwisha amua kombe hilo lihamishiwe nchi nyingine. Na nchi ya Algeria wao tayari wameomba kombe hilo lichezewe kwao. Tuende moja kwa moja barani Ulaya. Barani Ulaya hiyo jana kulikuwepo na michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ni michezo minani ambayo imechezwa, ilikuwa ni wiki ya tatu, na kulikuwepo na mchezo uliokuwa unasubiriwa kwa hamu, mchezo wa Inter Milan wakiipokea FC Barcelona. Ni mchezo ambao umemalizika kwa ushindi wa Inter Milan ya bao 1-0 dhidi ya FC Barcelona. Wengi wanasema kwamba FC Barcelona inafanya vizuri ikiwa kwao, lakini kicheza na timu vigogo barani Ulaya ni kwamba inashindwa. Niwakumbushe kwamba wameshindwa pia na timu ya FC Bayern Munich. Kwa hiyo FC Barcelona inatakiwa kushinda mchezo wa marudiano wiki ijayo dhidi ya Inter Milan, lakini pia na kufanya vizuri kwa mchezo ambao wataipokea FC Bayern Munich. Michezo mingine ambayo imechezwa ni Olympique Lyonnais ambao wameshinda Sporting mabao 4-1, Club Brugge wameshinda Atletico Madrid 2-0, Bayern Munich wakaishinda kabisa kwa kishindo hii Victoria Prison mabao 5-0, Ajax ikaona cha mtemakuni kwa sababu imeshindwa bao 6-1 na Napoli, Liverpool kaishinda Rangers mabao 2-0, Porto wakaishinda Bayern Leverkusen bao 2-0, Eintracht Frankfurt na Tottenham wao wamegawa 0-0. Kwa hiyo leo michezo hiyo itaendelea. Real Madrid wataipokea Shakhtar Donetsk, Chelsea wataipokea Inter Milan, Benfica wataipokea Paris Saint-Germain. Ni michezo ambayo itapigwa saa 3 usiku. Manchester City watacheza na Copenhagen, Sevilla watacheza na Borussia Dortmund, Juventus wataipokea Maccabi Haifa. Hiyo ni michezo ya saa 3 usiku, lakini saa 12 na dakika 45 Strasbourg wataipokea Dinamo Zagreb, lakini Leipzig wao wataipokea Celtic. Hiyo ndio michezo ambayo inatarajiwa kuchezwa hii leo. Tusubiri tuone matokeo yatakuwa akivipi. Sina budi ya kumalizia kipindi changu hii leo. Ni kushukuru we mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho, na
ni kuombe tembelea ukurasa zetu Facebook na YouTube Gitega Entertainment TV, subscribe ili uweze kuona taarifa mbalimbali, vipindi mbalimbali ambavyo tunakuletea, share, lakini pia like, usisahau ku comment. Kwa hiyo mimi sina budi kuachia hapa, alamsiki.